Sasa kitu cha kutegemea, lakini tunataka kumshukuru gavana wetu mstahiki Gideon Maitha Mngaro kwa hizi nafasi ambazo ametupea, na tunaamini ya kwamba nafasi hizi zitatusaidia kujiendeleza na kujikimu kimaisha. Katika hili zoezi awamu hii ya kwanza, kila wodi tumepewa nafasi 58, lakini tunaona vijana wengi bado wako nje kwa sababu wengi tulijitokeza kwa wengi. Tunaomba ikiwezekana mgao huu uongezeke ili vijana wengi waweze kuchukuliwa zaidi. Sahi tunafurahi kwa sababu vijana wengi wametoka kwa vijiwe, na pia ule uhalifu utapungua ndani ya Malindi na Kilifi kwa jumla. Vijana amekuwa sana mitaani, lakini sahi tunaona kabisa kulingana na uongozi wa Mheshimiwa Mngaro, vijana sahi angalau wamepata kitu cha kuwasaidia. Tunashukuru pia Mheshimiwa wetu Twahir kwa kufanya bidii zake zote kwa kutambua wamama, especially wamama wa Kokoto. Mimi nawashukuru tena sana, angalau leo pia wametambulika kuwa nao wako ndani ya Kilifi County.